mimi ambaye huwa nafahamu uzito na ugumu wa kazi yenu kwa sababu tumekutokea kwenye shows nyingi. Nafahamu jinsi ambavyo huwa mna struggle kutengeneza show nzuri. Leo kuna kitu nimeona. Kuna vitu viko na sawa alafu timu yako yote ikakukimbilia kwamba yo tusali tusali. Ni moments ambazo mashabiki hawakutani nazo. Yeah. Wanakutana na show. Niambie kuhusiana na ile moment kwanza kwa sababu the whole crowd was like njoo tusali. Yeah. Unajua inatokeaga mkiwa mmepanga kitu kwenye show yani iwe vile ambavyo mnataka afu then natokea labda muziki unakata swinging. Kwa hiyo tunachokimbilia hapo ni kusali na sio kingine kwa sababu tunatamani kile ambacho tunakitamani kitoke kama kilivyo. Umewahi kukutana na scenario gani ambayo iliku disappoint? Maybe you've never shared kwenye Instagram na nini, lakini ipo moyoni mwako na kwenye kitu. Ndio hizo tu sio kubwa sana. Unaweza ukakaa katikati muziki ukakata au sauti kakauka ghafla uko unashinda kuimba. Yani ziko nyingi. Yeah, lakini hizo ndio chache. Nice. Okay, Nandy, samani kwenye hili. Hatukuwezi kupata nafasi ya kupiga story na wewe katikati ubize shows na nina vitu kama hivyo. Kulitokea issue nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya clip zako kupostiwa kwenye Insta story yako, ulikuwa ukilalamika kuonewa na baadhi ya media ambayo pia ilisemekana hamko vizuri. Kati yako wewe na Wasafi. So far issue ikoje? Mmeamaliza na shida ilikuwa ni nini hasa? I think so yani haya mambo yalishapita na sidhani kama ni muda mwafaka kuliongelea ile. Lakini wanukuu kitu. Hayo ni maneno watu walikuwa wanasema. Sio kwamba nina itilafu na mtu yoyote. Niliconcern kile ambacho kilikuwa kinaongelewa kwa muda ule. Kwa sababu nilikuwa nimeona tu vitu vimefufululiza kidogo. Afu naona hapana vipi? Mbona yani kama kila siku? Lakini sio kama na tatizo na mtu. Kila mtu ana uhuru wa kuongea kile ambacho ana feel. Kama ambavyo labda watu wengine wanakuwa uhuru kufeel kuniongelea mimi wanachojisikia. Na mimi ndivyo nilivyoongea nilivyojisikia kwa muda huo, lakini sina bifu. Kwenye hiyo ya point nani? Kuna watu wali rise wakawa wanatoa comments zao. Wengine waliguswa na ulichosema. Wengine wali criticize kwa sababu wanatokeaga hao watu. Yeah, wapo. Yesu alisema don't blame sana kwa sababu hata kwenye kupanda kwako kuna watu walishushwa. How do you unaipokea vipi your comment? Afu niliona sijaelewa dadangu Keisha alikuwa amemaanisha nini kuhusiana na wengine walipandishwa wakati walishushwa wakati mimi napandishwa, right? Alisema hivyo. Sijui kiukweli alimaanisha nini. Kwa sababu yeye ni mkongwe kwenye game, anajua vitu vingi. Labda mimi hicho kitu kinatokea ni kwa sijui. Labda yeye anajua. I think kuna siku najua nitakutana naye atanielezea vizuri. Nisimjudge vibaya, labda nikikutana naye atanielewesha vizuri alimaanisha nini kuandika hivyo kwenye mtandao ya. As a female CEO, tena ambaye unashindana na watu wengi sana ambao wana talent zao pia na wanajua fitna zao pia, you know, kwenye vitu kwenye kazi zao, you understand? How is the pressure kuwa pale kukutana na hayo maneno, kuwa mama wa familia, kuwa mke wa mtu, and then kuwa mama wa watoto, alafu pia kuna mashabiki ambao hawataki kuelewa hizi zitu zote, wenyewe wanataka muziki tu na ziwe hit. How is the pressure? Kawaida, kiukweli ni kawaida kwa sababu niko kwenye hizi situation za pressure za muziki tangia naanza muziki. Mimi niko sawa kabisa, nisiongee uongo. Pressure tunazipenda kwa sababu zinaleta chachu ya kutengeneza muziki mzuri. Unajua unapokuwa mtu anaongea hivi anaongea vile unapata hasira na unatengeneza hit song. Ukiangalia kwa mfano kama wimbo wa Falling umetoka umepokelewa vizuri, unafanya vizuri sana. Ndio hasira tunaelekezea humo, yani mtu akiongea ndio unafanya kazi. That's it. Okay, sawa. Nandy, lakini pia niombe samani pia kwenye hili. Juzi kati tulienda mahakamani pale Kinondoni. Okay. Na tukapiga story na Mwijaku. Tulimuuliza baadhi ya vitu ambavyo pia pilipelekea nyie kupelekana mahakamani. Tukawa tumemuuliza hamkufikiria kuyamaliza kama familia mpaka ikapelekea kupelekeana mahakamani, wewe inasemekana kwamba umemlipa pesa ya kila ambacho pia kinasemekana kwamba ni tangazo na ulitakiwa ulipe na mambo yakaenda ndivyo sivyo. Ilikuwaje situation kati yako na Mwijaku? Lakini pia umeipokea hukumu ambayo imetoka kwa mujibu wa Mwijaku?
kiukweli kutoka moyoni sio sehemu sahihi ya kuliongelea hili swala. Hili swala liko kisheria na mimi ningependa nilimalize kisheria. Siwezi kwenda njia mwenzangu anaenda kimtandao. Mimi naenda kinje ya sheria. Sheria ndio itakutoa majibu kama nimelipa, sijalipa, nadaiwa, sidaiwa. Okay, lakini kwenye hili pia hamtaki kuyamaliza kifamilia. Unajua wewe ni umetokea pale Clouds na mwijaku yuko pale Clouds. Hamtaki kuyamaliza kifamilia? Sasa kutokea Klaus sio kwa familia. Klaus ni familia yangu, afu sisi wote pale ni tuko pale. Kwa unaweza kaa familia yako ni Klaus lakini mtu wa pale sio familia yako. Okay. Kuna namna ambavyo umejifunza kutokana na hii situation? Najifunza kila siku. Unajua sometimes linalotokea mbele huwezi kuliona katika maisha. Tunajifunza kutokana na watu wapya tunaokutana nao na vitu kama hivyo. Ni moja pia fundisho. Okay. Hongera sana kwa show. Asante na shukuru. Okay. Ni mara mwisho lini da maeneo ya Changombe hapa labda Temeke? Temeke honestly. Mara mwisho. Mimi nafanya show nyingi sikumbuki. Okay. Sawa, umezunguka na Serengeti by the way, mikoa mingi sana. Yeah. Finally leo ni tumemaliza hapa Dar es Salaam. Tuambie kuhusiana na feedback ya show za mikoani ilikuwaje mpaka leo tumemaliza. Yaani kila kitu ni perfect. Tunafurahia kila kitu kiukweli, utaratibu. Tumefurahia organization yao, sound and everything is perfect kiukweli. Okay. Sawa, una maintain vipi? Sasa hivi wewe ni mama malezi na nini na familia inakuangalia so far, lakini pia unatakiwa uende mkoani uje kwenye show kama hivi. Una maintain vipi situation ya malezi na vitu kama hivyo? Maintaining siko vizuri, na mshukuru kwa mamangu mpenzi anani. Amenifanya ulezi uwe ni mwepesi sana kwangu. Na enjoy nafanya kazi kuna lea, ni kitu ambacho na enjoy sana. Okay. Ile energy ya iko kwenye stage. Iko vizuri vile vile. Yes. Yeah, okay.